Mtazamaji hujambo, na karibu katika channel ya Kiswahili na Ladha Yake. Na kama ilivyo kawaida, tunakuletea faida mbalimbali kutokana na lugha ya Kiswahili. Na leo hii tutazungumzia misemo ya kawaida ya Kiswahili. Misemo ya kawaida ya Kiswahili ni ile misemo ambayo wao wenyewe Waswahili huwa wanaitumia katika mazungumzo yao ya kawaida ya mitaani, katika shughuli zao na sehemu mbalimbali. Sasa hii ni misemo ambayo wao wenyewe Waswahili wanaitumia katika maeneo yao mbalimbali. Kwa wale wanaojifunza sasa lugha ya Kiswahili, ni vyema kwao wakijua vizuri misemo hiyo, ili na wao waweze kuungana na Waswahili katika mazungumzo yao. Misemo hiyo ni mingi sana, misemo ya Kiswahili au misemo ya kawaida ya Kiswahili ni mingi sana, hatuwezi tukazungumza yote kwa kipindi kimoja. Lakini tutakachofanya ni kwamba tutachukua baadhi ya misemo na kuizungumzia kwa wakati huu, na tutakuwa tukifanya hivyo kila inapowezekana kufanya hivyo. Moja kwa moja tuangalie msemo wa Kiswahili unaosema sina hakika kabisa. Kwamba Mswahili anaposema sina hakika kabisa ana maana gani? Ni sawa na Waarabu wanaposema ana lastu mutaakidan tamama, kwamba mimi sina hakika kabisa, sina hakika kabisa kabisa. Sasa Mswahili anapozungumza hivi ana maana kwamba jambo hilo halitambui kabisa, jambo hilo ahusiki nalo, jambo hilo hakulipata habari zake kabisa, halijui. Au analijua lakini analikataa, kwamba hataki kutokana, ameshaona labda kuna kulalamikiwa au kuna hata pengine kushtakiwa. Kwa hivyo anahofia. Sasa anasema sijui, sina habari nalo hilo jambo, mimi sina hakika kabisa kabisa. Kwa hivyo msemo huu kama tulivyosema unatumika katika mazingira kama hayo ya kukataa au ya kukanusha kwamba jambo fulani haliwezi kutokea, sina hakika kwamba jambo kama hili linaweza likatokea au jambo kama hili naweza nikalifanya au jambo kama hili liko sawa. Kwa hivyo anasema sina hakika kabisa. Au wenzetu wengine nasema, anasema ana lastu mutaakidan tamama, anasema hivyo. Au mwingine anasema I'm not completely certain, ana lastu mutaakidan tamama, mimi sina uhakika, yani sina hakika kabisa na hilo jambo. Kwa hivyo Waswahili wanapotumia hivyo anakusudia kukanusha au kukataa jambo kwamba yeye ana uhakika nalo, kwa hivyo hawezi kulichukulia ushahidi. Tukija katika msemo mwingine wa Kiswahili ambao unatumiwa, ni msemo Mswahili utamsikia anasema nina hakika tutampata. Sawa na kusema ana wathiku min annana sanajidu. Nina imani tutampata. Ana wathiku min annana sanajidu. Imani yake, uhakika wake katika nafsi yake, anavyoona ni kwamba tutampata. Hii inakuja na wenzetu wengine anasema I'm confident we will find him.
I'm confident, I'm confident we will find him. Kwamba na uhakika nina imani kabisa kwamba tutampata. Inatokea wakati gani? Mswahili anazungumza hivi. Mswahili anazungumza hivi. Inapotokea kwa mfano kuna mtu amepotea. Sasa watu wanakuja kuzungumza, wanaleta taarifa kwamba bwana fulani amepotea au kijana fulani amepotea. Sasa yeye anaangalia mbinu zake kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi. Basi inamjia kwamba anapata uhakika kwamba watampata. Kwa hivyo anawaambia wenzake au katika ushauri anasema nina hakika tutampata. Kama ni mtoto alipotea au mtu mzima, sasa anasema nina hakika tutampata. Au muhalifu amefanya uhalifu, ametoroka. Anatokea mtu kwa mbinu anazozijua yeye, anasema nina hakika, nina imani. Maanake nina hakika, nina imani ni kitu kimoja, lakini tuzungumzie nina imani. Anasema nina imani tutampata. Kwa hivyo Waswahili wanatumia neno hili kwa msemo huu kwa katika mazingira kama haya. Sasa kwako wewe ambao unajifunza Kiswahili, kama tumesema hii misemo ipo mingi sana, lakini tumechukua hii misemo miwili kwanza ili tuweze kwenda taratibu na kuweza kuyashika vizuri na kuyatumia kidogo kidogo, mpaka pale utakapojikuta kwamba una misemo mingi sana umeshaifahamu. Niwakumbushe tu wadau wetu kwamba wale ambao bado hawaja subscribe waweze kufanya hivyo, na vile vile ukiona hii video inakusaidia, hii video inakusaidia kufahamu japo baadhi ya mambo, si vibaya kama uta like. Itakuwa vizuri kama uta like, na vile vile itakuwa vizuri kama uta share video hizi, kama uta share ili kusaidia kuzifikisha kwa wengine wengi zaidi, na waweze kunufaika na video zetu, waweze kunufaika na masomo yetu. Hadi hapa hatuna la ziada kwa wakati huu. Tuseme tu asanteni sana kwa kutufuatilia, asanteni sana kwa kufuatilia chaneli ya Kiswahili na Ladha Yake, na kwaherini mpaka wakati mwingine tena.